So leo tunasoma about kamba. Kuna watu umefungwa kwenye magonjwa, uko na tatizo la kimwili, lakini chanzo chake ni cha kiroho. You have a problem, but chanzo yake, the foundation of your problem imeanzia rohoni. Umefungwa. Wachawi wametoa kafara zao, wamechoma ubani, wakayaita mashetani, wakatengeneza madhabahu. Yale mashetani wakamwambia, endeni kwa mtu fulani mkamfunge asipate mtoto. Endeni kwa mtu fulani mkamfunge asipate gari. Endeni kwa mtu fulani mkamfunge asipate kazi. Yale mashetani, hizo ndo mikataba imefanywa. Mishetani inafuata ile mikataba. Inakuja na kuingia wewe, inakufunga. Inakuja na kuingia wewe, inakufunga. Kamba, wanakufunga kwa kamba, kwa minyororo, hautapata kazi. Wanakufunga, wanakuwekea magonjwa, umefungwa kwa magonjwa, umefungwa kwa udhaifu, umefungwa kwa kushindwa, umefungwa kwa aibu. Yani shetani na wachawi wana kamba tofauti tofauti. Na shetani kawaida yake anaweza fanya kazi ndani yako ama anaweza fanya kazi nje yako. Ndipo nikamwona Yoshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele za malaika, na shetani amekaa mbele za malaika, na shetani amekaa mkono wake wa kulia tayari kushindana na yeye. Hiyo ni kitabu ya Zakaria 1:3. Yoshua amesimama mbele ya malaika, na shetani amesimama mkono wake wa kulia tayari kushindana na yeye. Hiyo ni njia moja shetani anaweza fanya kazi nje yako. Unaweza fungiwa, ila si kwa mwili wako, umefungiwa nje. Lakini tatizo ni lile, magonjwa ni yale, kukosa kazi ni kule. Mchawi anaweza tengeneza kitu akakinuiza. Kama fimbo inaweza nuizwa, inaweza geuza ikakuwa nyoka. Sembuse wewe, kuna mtu anaweza chukua mti akaigeuza akaita kwa jina lako. Anaweza chukua mdoli akaigeuza akaita kwa jina lako. Anaigeuza alafu ananuiza. Alafu shetani na mapepo yanatumwa ndani ya ule mdoli. Yanatumwa ndani ya ile sanamu. Yanatumwa ndani ya paka fulani yametengenezwa, yanaingia ndani. Yakiingia pale, yanapatiwa mikataba, yanapatiwa agreements, yanapatiwa wana sign mikataba. Mkienda kuingia kwa ile paka, mkiingia katika ile sanamu, mgeuke, mkue kama kansa, mkue ufukara. Wewe unadhani uko salama, unatembea, lakini umefungwa, lakini umefungiwa nje. Shetani pia unaweza kuwa na mashetani ama wachawi wanaweza kufungia nini? Wanaweza kufungia ndani kwenye mwili wako. Tusome kitabu cha Luka chapter 13 verse 1. Inasema, siku ya Sabato alikuwa Yesu siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18. Naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Yesu alipomwona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Ukienda hapo chini, the same verse, the same chapter, the same Luka 13 verse 16. Yesu anasema, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga kwa muda wa miaka 18, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Sasa huyu mama, mashetani ameingia, pepo wa udhaifu ameingia ndani yake, akamfunga kwa magonjwa. Mama amepindana mgongo. Unadhani wewe uko na shida ya kimwili, lakini shida yako imeanzia rohoni. Kuna pepo wametumwa kutoka madhabahu ya giza, kuna joka limetumwa, kuna roho za watu waliokufa kitambo zimetumwa zikaingia ndani yako, zikakufunga kwenye magonjwa, zikakufunga kwenye udhaifu, zikakufunga kwenye ufukara. Umefungwa. Ama wanakufungia nje. Anatengeneza mdoli, anatengeneza kakatun, anatengeneza kateddy bear, anakafunga mguu. Anachukua vifuli viwili, anavifunga. Anasema, kama vile nilivyofunga hivi vifuli ndivyo maisha yake atakavyofungwa. Mashetani, endeni muangalie, mfunge kama vile tulivyofunga hivi vifuli. Unafungwa, haupati mtoto. Unafungwa, haupati kazi. Unafungwa. Uchungu wa kucheleweshwa usitake kutambua.
Kuna watu wamecheleweshwa, umecheleweshwa mpaka miaka 40, umefungwa, umechelewesha, haupati mtoto, haupati mchumba. Yani hapa katikati wewe unatumiwa tu. Anakuja mtu anakutumia, anatoweka. Anakuja mtu anakutumia, anatoweka. Unapata kazi leo, kazi unafutwa. Unapata kazi kesho unafutwa. Unashangaa ni nini inatokea? Umefungwa ndani ama umefungwa nje? Wana wa Mungu wanaenda kujihudhurisha mbele za Mungu. Shetani akaenda pamoja nao ili ajihudhurishe pamoja na wana wa Mungu. Hiyo katika kitabu cha Ayubu. Wana wa Mungu wanaenda kujihudhurisha pamoja mbele za Mungu, shetani akaenda pamoja nao. Shetani anafanya kazi nje. Anaenda pamoja na wewe, ajihudhurishe, akufunge. Ndio maana kusoma tukienda kitabu cha Maombolezi chapter 3 verse 7 to 9. Ameziba njia zangu pande zote kwa ukingo, amenifunga kwa minyororo mizito. Naam, nilipolia na kuomba msaada, alizuia maombi yangu. Ameziba njia zangu kwa mawe yaliyochongwa, amenifunga kwa minyororo. Kuna watu wamefungwa kwa minyororo. Umefungwa, mapepo, mashetani yameingia ndani yako, yamekufunga. Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi chapter 18 verse 5, anasema kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Kamba za kuzimu zilinizunguka. Ametuzunguka kwa kamba. Umezungushwa kwa kamba. Umezungushiwa kamba ya kushindwa. Umezungushiwa kamba ya udhaifu. Umezungukiwa kamba. Umefungwa. Unashangaa upati mchumba. Unashangaa una magonjwa. Wewe unadhani una shida hospitalini, lakini ile shida yako imeanzia rohoni. Unashangaa kuna nyanya alitengeneza madhabahu, kuna babu alitengeneza madhabahu, kuna mchawi, mama, dada, mtu wako karibu, rafiki yako amekuonea wivu, akatoa kafara, akaenda kwa mganga, akatoa kafara, wakasema endeni kwa mtu fulani mfunge asipate kazi, mfunge asipate biashara. Ni Zaburi, Psalms 18 verse 5. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Aya, tukisoma tena kitabu cha Zaburi 116, chapter 116 verse 3 inasema kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, na alipata dhiki na mateso. Kamba zilikushika za kuzimu, zilikushika ukapata shida za mauti. Kamba za mauti zilikushika ukapata shida za kuzimu, ulipata shida na mateso. Ni mitego, lakini kwetu Mungu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko naye. Biblia inasema katika kitabu cha, nataka tuende mbio alafu tukuje tubomoe, tuvunje, tuharibu. Kitabu cha kitabu cha Luka 11:21. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo vitu vyake visalama, lakini akija mtu mwenye nguvu zaidi akamwendea na kumshinda, atamnyang'anya zile silaha zake. Sisi ndio wenye nguvu. Ukisoma bado kitabu cha Marko inasema hakuna mtu ambaye awezaye kumvamia mtu mwenye nguvu asipo kumfunga. So shetani anajifanya ndio mwenye nguvu, anakufunga kwanza, alafu anakuvamia, anakuibia nyota. Zile silaha zake amejipanga nazo, silaha za mauti, silaha za kansa, silaha za shida, tutazikamata. Silaha za mauti tutaziponda, silaha za mateso tutaziharibu. Zile silaha alizozipanga nazo, ako nazo, amezipanga nazo, anajiita mwenye nguvu. Lakini sisi ndio wenye nguvu zaidi. Tutamfuata, tumfunge. Yule mchawi wa ukoo tutamfuata, tumfunge. Yule mganga wa ukoo tutamkamata, tumfunge, tumpasue, tumvunje, tumharibu kwa damu ya mwanakondoo. Yesu anasema njooni kwangu mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni, jitieni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa kuwa moyo wangu mimi ni mnyenyekevu na moyo wangu ni mwepesi, na nafsi zenu zitapata raha. Yesu anasema hivyo, mtafurahi nafsini mwenu, kwa kuwa nira zangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nira ni kamba. Ndio maana Biblia katika kitabu cha Isaiah, Isaiah 10 verse 27 inasema katika siku hiyo mzigo wao utainuliwa kutoka mabegani mwao, na nira yao kutoka shingoni mwao,
nira itavunjwa kwa sababu ya kupakwa mafuta. Nira, kamba, zile kamba zitavunjwa kwa kupakwa mafuta. Alafu Yesu anatuambia katika kitabu cha Mathayo 11:28 anasema, njooni kwangu mliolemewa na mizigo, okay, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa nini? Kwa sababu nira yake ni laini, nira ya Yesu ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Kuna watu wamekiwa mizigo ya magonjwa, wakafungwa kwa nira za magonjwa. Kuna watu wamekiwa mizigo, hatima yako imefungwa. Unafungua biashara ikui, unashangaa miaka inasonga. Ulitaka kuoa hauoi, ulitaka kununua gari haununui, ulitaka kufanikiwa haufanikiwi. Unashangaa ni nini inaendelea, kumbe hatima zimefungwa. Hawezi kusonga mbele. Hatima zako zimefungwa, hawezi kupata mchumba. Hatima zako zimefungwa, hawezi kufungua biashara. Umefungwa ndani. Lakini leo nataka tuzivunje. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo chapter 3 verse 11, naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako, akakupokonya taji yako. Sisi tulishuka mbinguni na nyota zetu, tulishuka mbinguni na baraka zetu. Mungu ametubariki kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Tumebarikiwa, yani siku ulipozaliwa ulibarikiwa, siku ulipoletwa duniani ulibarikiwa. Asije akakudanganya mama ya kwamba eti wewe ni mamangu, eti mimi ni mtoto wako, lazima uende kwa mienendo hii, lazima ufanye hivi. Wewe na mamako hamjatoka mahali pamoja. Mamako ako na kusudi lake, wewe una kusudi lako. Dadako ana kusudi lake, wewe una kusudi lako. Kusudi lako lazima litimie hapa duniani. Toka asili Mungu alikujua. Kabla hajakuumba kwenye tumbo la mama yako, alikutakasa, akakufanya wewe kuwa kuhani juu ya mataifa, ili kuvunja, kuharibu na kuteketeza. Unaweza pata mamako ndiye anayekutesa, dadako ndiye anakutesa, mzazi wako ndiye anakutesa, rafiki yako ndiye anakutesa, anakushangaa. Unashangaa wewe hausongi, adui wako yuko karibu na wewe, ni mganga, ni mchawi, amekufunga usisonge, anatumia nyota zako. Unalala usiku, unaota unafanyishwa tendo la ngono, unashangaa ni nani huyu? Ukianza kuomba, kufyeka, kuharibu, kuvunja, unamwona hapa ni dada, unamwona hapa ni ndugu, huyu ni baba. Unashangaa, baba, leo imekuwa wewe ndio spiritual spouse wangu, umenifunga nisisonge mbele. Unaanza kuhuzunika, unaanza kujaa huzuni kwenye moyo wako. Usijae huzuni, anza kufyeka, vunja, haribu kamba za magonjwa, ponda, haribu, fyeka kwa damu ya mwanakondoo. Unashangaa maisha yako yanaanza kwenda vizuri. Unaanza kuomba kwa mamlaka, unaanza kupata njia, unaanza kupata baraka. Usikuje ukadanganywa, usidanganywe na mtu. Wewe njia yako ni tofauti sana, kusudi lako ni tofauti sana. Mamako na babako walitumika na Mungu kukuleta wewe duniani. Wale ni chombo. Ndio maana wachawi wanatumwa, tunataka kafara ya mtoto wako. Wanaenda kufanya nini? Wanatoa kafara. Wale watu wako karibu, kama mama ni mchawi, uko kuzimu, anapeana uzao wake. Ndio maana ile kifungu inasema, kila aliyekula zabibu chachu meno yake yatamganda. Mungu alikuwa anabadilisha sheria yake. Kuna wakati Mungu alikuwa anapatiliza wana maovu za baba zao, hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wale wamchukiao. Kama mama yako ni mchawi, ni kizazi cha kwanza cha mama mchawi. Yale mateso ambayo ameumiza watu wengine yanakupata wewe. You are innocent, lakini kwa sababu mamako ni mchawi, mateso yanakupata wewe. Unafungwa. Mungu akuja akageuza ile sheria, akasema kila aliyekula zabibu chachu meno yake yatamganda. Yani, you will not suffer the iniquities of your fathers. Hautaumia kwa sababu ya dhambi za mamako. Hautafungwa kwa sababu mamako alikuwa mchawi. Hautafungwa kwa sababu nyanya yako alikuwa mchawi. Lakini ukilalala utafungwa. Shetani anataka kuwatia gerezani ili apate kuwajaribu kwa muda wa siku 10. Chunga imani yako hata kufa. Na ukichunga imani yako hata kufa, Yesu atakupa taji. Atakupa taji na atakupatia fimbo ya wafalme. Utawaponda adui zako kwa fimbo ya shaba, utawavunja kama chombo cha mfinyanzi, kama chungu cha udongo, utawapasua. Shika sana ulicho nacho, maana yuaja upesi. Yesu yuaja upesi. Lakini Biblia inasema ile siri ya uasi kwa sasa inatenda kazi, lakini ipo jambo inapozuia mpaka wakati itakapoondolewa. Kuna jambo inazuia, lakini kuna siri ya uasi.
lazima sasa wewe uvae mamlaka. Remember, wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Inaweza kuwa umeteswa sana, inaweza kuwa umefinyiliwa sana, umefungwa sana. Leo unakataa vifungo, unasema mimi ni masihi wa Bwana, hakuna awezaye kumnyoshea mkono masihi wa Bwana. Mimi ni mpako wa mafuta wa Bwana, mimi nimeomba kwa mfano wa Bwana ili niji nitawale. Mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa mimi unajiambia sasa, yani mimi, kwa mimi nitapiga wafalme, kwa mimi nitapiga mataifa, kwa mimi nitapiga farasi na mpanda farasi. Yani kwa wewe, usijidharau, yani wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Yesu amekufunga. Mungu anasema utapita kwenye moto. Yani kwa habari ya kupita kwenye moto, kupita kwenye moto kupo, lakini moto hautakuchoma. Utapita kwenye maji yenye gharika, lakini yale maji hayatakubeba. Shetani amekusudia kuwapepeta kama ngano. Kupepeta kupo, lakini watakupepeta, lakini mwenye haki akianguka mara 7 atainuka tena. Kwa nini? Mungu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye. Yesu umefungwa, lakini Mungu anakuambia nitaangusha 10,000 upande wa kulia, nitaangusha 1000 upande wa kushoto, lakini hawatakukaribia. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Hautakufa wewe, bali utaishi ili usimulie mema ambayo Mungu amekuandalia. Jambo moja ambalo nataka wewe ni kukaa nyumbani mwa Bwana ili Bwana akusitiri ile siku ya uovu. Yani wewe umefichwa kwenye mbawa, kwenye uvuli wa mbawa za Kristo. Hakuna atakaye kushika, lakini lazima uvae mamlaka, kwa kuwa imeandikwa mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Sisi ndio wana wa Adamu. Shetani alichukua mamlaka kutoka kwa Adam. Yesu akaja akatuambia kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu, na wenye nguvu waliuteka. Mungu akwambia mimi ndo nimedhihirishwa ili nizivunje kazi za ibilisi. Sisi saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwana wa Adamu. Sisi ndio wana wa Adamu. Tazama, nalikuwa nimekufa, lakini sasa niko hai. Niko na ufunguo wa kuzimu na mauti, na ule ufunguo tumepewa sisi. Sisi tumepewa. Unaweza kuwa umefungwa, umewekewa tabia fulani, wamekufunga, mapepo yametumwa, majoka yametumwa. Endeni kwa mtu fulani, mpatie tabia fulani. Akipata mme, anaanza kuongea kama mtu ambaye ana akili. Unaambia umepata boyfriend leo, umepata mme leo. Unaweza kuambia mimi nikikasirika wanakata watu na vunja watu. Mume anashangaa, hapa nimeingia gerezani. Unaambia unashangaa mume wako ama boyfriend wako ambaye mmeanza kuchumbiana anaanza kuomba Mungu unilinde na ule muovu. Kwa sababu gani? Umesema utamkatakata ukikasirika. Umewekewa tabia fulani. Mpaka mume anashangaa, anasema Mungu unilinde na ule muovu. Imeandikwa utamuru malaika zako waninue nisijikwae. Kwa sababu umewekewa tabia. Kuna tabia umewekewa. Yani wewe mume wako anakuita muovu. Analala usiku lakini anaogopa. Anashangaa, huyu akilala akiamka usiku atanikata, atanimwagia maji moto kwenye uso. Salala. Kweli hata mimi nilindwa na ule muovu. Sasa wanakuwekea tabia fulani. Either wanakuwekea tabia ya kupenda wewe ni msichana, binti, unapenda binti wenzako. Wamekuwekea tabia ili wakushike, wakufunge, washike hatima yako. Unaanza kuchukia wanaume, unaanza kuchukia kama ni mwanamume, unawekewa tabia za kupenda watu wengine, unawekewa tabia ya kufanya nini? Ya kufanya masturbation, unaingiziwa tabia. Wanakuwekea tabia, wamekufunga. Alafu wamekuzunguka pande zote, hauwezi kutoka. Amekufunga kwa minyororo. Naam, ulipolia na kuomba, akazuia maombi yako. Alipozuia maombi yako, akaweka mawe yaliyochongwa. Umewekewa tabia, unashangaa. Babu alitengeneza madhabahu, akaambia mashetani, nimewapatia ukoo. Yani wewe na mashetani mko na mahusiano ya moja kwa moja. Ndio maana kuna zile generational curses, kuna zile multi ancestral curses zilifanywa na watu wa kitambo. Lakini sisi tunaangamia kwa kukosa maarifa. Tumefungwa. Enyi wa Galatia, ni nani walioroga? Yule mkuu wa ulimwengu amepofusha fikra zao wasipate kuamini. Umepofushwa fikra zimefungwa hata uamini. Fikra zimefungwa, mwili umefungwa. Lakini leo kwa damu ya mwanakondoo tutawafyeka, tutawavunja, tutawaharibu. Mtu anashangaa anakuambia, mimi nilipata ujauzito. Nilienda paka nimebeba ujauzito paka mwezi wa
miezi 15. Unashangaa, kwani wewe leo umekuwa tembo? Unashangaa mbona uzai? Mbona ujifungui? Umefungwa. Alafu unazaa mtoto anakufa. Unazaa mtoto unakufa. Kila ukipata mtoto unaota usiku wanakufanyia upasuaji. Ukiamka asubuhi miscarriage. Umepoteza mtoto. Umefungwa usipate mtoto. Mashetani yamepatiwa maagizo. Endeni kwa mtu fulani, kila akitunga mimba, chukueni huyo mtoto, tunamkula kafara. Kafara inatolewa ndani ya tumbo. Unashangaa unapata mtoto, uchungu hauji, miezi inasonga, siku zinasonga, unashangaa. Nataka sasa tuingie kwa vita. Natumai kila mmoja amepata idea ya kuingia kwa vita. Nataka tuingie kwa vita. Kama mko tayari semeni tuko tayari, hapo tuanze. Nataka tuvunje kamba za mauti, tupasue kamba zao. Shetani pia alifungwa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo chapter 20 verse 1. Nikaona malaika akishuka mbinguni. Malaika alikuwa na ufunguo wa kuzimu na minyororo mikubwa mikononi mwake. Malaika alimkamata nyoka wa zamani ambaye anajulikana kama Ibilisi. Akafungwa kwa muda wa miaka 10,000. Alifungwa kwa muda wa miaka 1000. Zile miaka 1000 ndio zile miaka kutakuwa na amani duniani. Kumbe shetani pia alifungwa. Ndio maana Biblia inasema yuaja mkuu wa ulimwengu lakini hana lolote kwangu. Yani concerning yeye kukuja, anakuja lakini hana lolote kwangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa habari za hukumu wamekwisha kuhukumiwa. Umefungwa tu kwa sababu umekosa maarifa. Umefungwa tu kwa sababu hauna maarifa. Umeangamia kwa sababu hauna maarifa. Lakini leo tutatoka kwenye mashimo zao, tutatoka kwenye machupa zao, tutazipasua, tutazivunjilia mbali, tutaziangamiza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Nataka sasa tuanze kujitakasa. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Tuanze kuomba sasa. Tuanze kuomba. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Jitakase sasa, jitakase kuomba msamaha, jitakase. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa Baba, nikiomba msamaha kwa ile nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Unajitakasa kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye miguu. Najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa. Namtakasa mke wangu na familia yake kwa damu ya mwanakondoo, na watakasa kwa damu ya Yesu. Watakase. Jitakase alafu mtakase mtoto wako, jitakase alafu takasa mchumba wako, jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Jitakase kwa damu ya Yesu, jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa sasa, anza kujitakasa. Nataka tuvunje kwanza madhabahu, alafu tuponde kamba za magonjwa, tukate hizo nira za kushindwa, tuvunje kwa damu ya mwanakondoo. Lakini lazima tujitakase, alafu tuombe msamaha. Kumbuka maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Ukijitakasa sema naomba msamaha kwa ile nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha, imeandikwa. Unasema kama unajua kifungu sema imeandikwa. Kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo mimi nilivyo mbali na dhambi zangu. Imeandikwa, waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa ile nimeyafanya. Naomba msamaha kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Omba msamaha. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Najitakasa tena kwa damu ya mwanakondoo. Na watakasa watu hao kwa damu ya mwanakondoo. Na watakasa kwa damu ya Yesu. Na watakasa kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Naomba msamaha kwa wale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa ajili yao, dhambi zao za asili. Naomba msamaha kwa ajili yao. Naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa ajili yao. Naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Ukiomba msamaha unaanza kujitambulisha kwenye ulimwengu. Usijitambulisha kama Mkristo. Kuna Wakristo na ni wachawi. Kuna Wakristo wanaenda kanisani na ni waganga. Kuna Wakristo wanaenda kanisani na ni magei. Kuna mapasta wa Kristo na ni wakala wa kuzimu. Usijitambulisha kama Mkristo. Unajitambulisha kama mwana wa Mungu aliye hai. Unajitambulisha kama masihi wa Bwana. Unajitambulisha kama mpako wa mafuta wa Bwana. Unaombaje sasa? Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa wale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai.
Unaanza kujitambulisha, mimi ni Masihi wa Bwana, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni kuhani wa Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitambulisha, anza kujitambulisha. Unajitambulisha alafu unaanza kuvaa silaha za Bwana za vita. Unavaa silaha za Bwana za vita, alafu tutaanza kuchukua mamlaka. Omba sasa. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Navaa silaha za Bwana za vita. Navaa silaha za Bwana za vita. Navaa silaha za Bwana za vita. Maana mimi ni rungu na silaha za Bwana za vita. Navaa silaha za Bwana za vita. Kwa jina la Yesu, vaa silaha sasa. Anza kuvaa silaha. Vaa silaha za Bwana za vita. Mimi ni kuhani wa Bwana, mimi ni Masihi wa Bwana, mimi ni mpako wa mafuta wa Bwana. Imeandikwa, hakuna awezaye kumnyoshea mkono Masihi wa Bwana. Imeandikwa, adui atakuja kwa njia moja naye atakimbia kwa njia 7. Imeandikwa, unayaweza yote kupitia Kristo akutie nguvu. Imeandikwa, wewe ni silaha, wewe ni rungu na silaha za Bwana za vita. Imeandikwa, mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi zote za ibilisi. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitofaulu, ama ulimi ambao utainuka kukumu wewe utaikumu mkosa. Anza kuvaa mamlaka, anza kuvaa silaha, anza kuvaa. Sema navaa silaha za Bwana za vita, navaa silaha za Bwana za vita. Adui amekuzunguka pande zote kwa ukingo, amekufunga minyororo. Vaa silaha. Ukivaa silaha, zile minyororo utazipasua. Ukivaa silaha, umejitambulisha, sasa unavaa silaha. Sasa anza kuvaa mamlaka sasa. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu. Anza kuvaa mamlaka. Imeandikwa, umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa, wewe umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa, uzao mwanamke utamponda kichwa. Imeandikwa, sema sasa, imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Nitamponda kwa fimbo ya shaba, nitawavunja kama chungu cha mfinyanzi. Anza kuvaa mamlaka. Anza kuvaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Vaa mamlaka. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa, nitawaponda na fimbo ya shaba, nitawavunja kama chungu cha mfinyanzi. Imeandikwa, mimi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na milango ya kuzimu hayatanifikia. Kwa damu ya mwanakondoo navaa silaha kwa damu ya mwanakondoo. Navaa silaha, maana imeandikwa, ingawaji tunaenda katika damu na nyama, hatufanyi vita jinsi ya damu na nyama, kwa kuwa silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Inaweza katika hizo silaha umevaa, zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Nataka sasa tuanze kuvunja madhabahu zote ambazo zimereziwa kwa jina lako, madhabahu zote ambazo zimeinuliwa kwa jina lako. Nataka tuzikamate, tuzivunje, tuziharibu, alafu tuwakamate wale makuhani, tuwakamate wale wachawi, tuwafunge kwa pingu za chuma, tuwafunge kwa nira za chuma kwa damu ya mwanakondoo. Maana amekuja kukufunga. Wakuliwa ataliwa, adui zako atafungwa. Aliyekuja kuteka nyara naye atatekwa, aliyekuja kukuwinda naye atawindwa. Anawinda roho yako kama vile mwindaji anavyowinda kware kwenye milima. Leo tutamwinda yeye, tutamkamata, tutamfunga kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa anza kusema hivi, anza kuomba hivi. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Madhabahu yote yaliyoinua kwa jina langu nazikamata, nazikusanya kwenye bahari, nazikusanya kwenye nchi, nazikusanya kwenye anga, nazikusanya kwa damu ya mwanakondoo. Kuna mtu alitoa kafara kwenye bahari, kuna mtu alitoa kafara kwenye nchi, kuna mtu alitoa kafara akachoma ubani. Ule malkia wa mbingu akasikia ule ubani, akafurahi, akatuma mashine yakakuandama. Funja, anza kukusanya madhabahu. Sema nakusanya madhabahu yote, nakusanya madhabahu kwenye anga, madhabahu kwenye bahari, madhabahu yote yaliyotengenezwa juu yangu na yakusanye sasa. Leo tunataka tupige madhabahu yote, tuyalete mahali pamoja, tuwavunje madhabahu zote kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote iliyoandikwa kwa jina langu na ikusanya kwenye bahari, na ikusanya kwenye nchi, na ikusanya kwenye anga, na ikusanya kwa damu ya mwanakondoo. Anza kukusanya madhabahu. Na kusanya madhabahu yote kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Yeye ndiye akona ufunguo wa Daudi. Chochote atakachokifunga duniani kimefungwa na mbinguni kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuanze kupasua hizo madhabahu umekusanya. Madhabahu zote ambazo zimekusanywa kwa jina lako, ama madhabahu yote ambayo yanakuhusu wewe. Anza kuvunja, anza kusaga, anza kupasua madhabahu sasa. Pasua kwa damu ya mwanakondoo.
Unaombaje sasa? Kwa damu ya mwanakondoo. Sema navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Hizo madhabahu nazivunja vipande vipande. Madhabahu ambao zimeandikwa kwa jina langu, madhabahu ambao zimetengenezwa kwa jina la mke wangu na familia yake, nazifika, nazivunja, naziponda, nazikanyaga, nazivunja, pasuka madhabahu, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu ya ukoo vunjika vipande. Madhabahu ya kishirikina pasuka vipande. Vunja hiyo madhabahu, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu, pasua kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu zote iliyotengenezwa kwa jina langu, madhabahu zote iliyotengenezwa kwa jina ya mke wangu na familia yake, nazikamata, nazipasua, naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo, nazivunja. Maana mimi ni chombo kipya kikali chenye meno. Nitavunja milima, nitafikisha vilima, zitakuwa kama makapi. Madhabahu yote iliyotengenezwa kwa ajili ya watu wao, nazikamata kwenye bahari, nazikamata kwenye nchi, nazikamata kwenye anga, nazikusanya kwa damu ya mwanakondoo, nazifikilia mbali, nazipasua, nazisaga, zinakuwa kama makapi. Imeandikwa, yule aketie juu akacheka, akawafadhaisha kwa ghadhabu, akasema nao kwa hasira. Tazama leo Baba tumetuzaa, umekuwa baba yetu, tumekuwa baba yetu, tumekuwa watoto wako. Tutawavunja kwa fimbo ya shaba, tutawapasua na kuvunja kwa damu ya mwanakondoo. Napasua hiyo madhabahu, naifyeka, naikanyaga, wanakuwa kama makapi, na wapasua hizo madhabahu, nazisaga, ngome za kishetani nazipasua kama Jehu alivyovunja ngome za Baali. Nami nazifyeka ngome za ukoo, nazipasua, ngome za kiganga nazisaga, zinakuwa kama makapi, nazivunja vipande, zinakuwa kama majivu chini ya miguu yangu. Hiyo madhabahu ya magonjwa, hiyo madhabahu ya vifungo, hiyo madhabahu ya kifugara, hiyo madhabahu ya wachawi, nazikusanya. Wachawi kwenye anga, kamata huyo, vunja hiyo madhabahu, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, usiogope, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja. Saa ipo na saa yaja ambao wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Imeandikwa, mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi zote za ibilisi. Imeandikwa, kama vile wana walivyoshiriki damu na nyama, ndivyo alivyo Yesu Kristo, ili kwa njia ya kifo akamshinda yule aliye na nguvu ya mauti, yani ibilisi. Yani ibilisi ameshindwa, lakini pasua madhabahu yake. Vunja madhabahu ya ukoo, madhabahu nisipate mchumba, madhabahu ya kifukara, madhabahu ya magonjwa, vunja. Unajua shida yako, sema napasua madhabahu ya magonjwa, na yapasua madhabahu ya biashara, na ifyekelea mbali, na ivunjilia mbali, na ipasua leo. Mimi ni mwana wa damu, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Na pasua leo hiyo madhabahu, na ifyekelea mbali, na ivunja vipande, na isaga. Imeandikwa, nitawaponda kwa fimbo ya shaba. Imeandikwa, nitawavunja kama chungu cha mfinyanzi. Vunja madhabahu, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja madhabahu kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuwakamate waganga, wachawi, wakala wa kuzimu. Nataka tuwakamate, tuwafunge kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuwakamate, ufanye nini? Tuwafunge wenye nguvu. Imeandikwa, hakuna mtu yoyote awaye anaweza enda kwa nyumba mwenye nguvu aliyejifunga na silaha asipo kumfunga. Wamejifanya wenye nguvu, sisi ndio wenye nguvu zaidi. Amejifanya wenye akili, sisi ndio wenye akili zaidi. Kwa nini? Yesu yu ndani yetu, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye ndani yao. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Yule mchawi aliyenifunga, namkamata, namfunga kwa pingu za chuma. Yule mganga aliyenifunga, namkamata, namfunga kwa damu ya mwanakondoo. Yule spiritual spouse aliyenifunga, namkamata, namfunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga vipande, anza kuwafunga matita, wafunge kwenye bahari na wakamata na wafunga, kwenye nchi na wakamata na wafunga, kwenye mito na wakamata, kwenye mapango na wakamata na wafunga. Imeandikwa, wakuu wao tutawafunga kwa pingu za chuma, na wafalme wao tutawafunga kwa minyororo. Wafunge kwa damu ya mwanakondoo. Wafunge chochote utakachofunga duniani, basi kimefungwa na mbinguni kwa damu ya mwanakondoo, na chochote utakachofungulia duniani, basi kimefunguliwa na mbinguni. Anza kuwafunga sasa. Wewe ndio Masihi wa Bwana. Vaa mamlaka.
Vaa mamlaka sasa, vaa mamlaka. Tunapigana nao ingawaji tunaenda katika damu na nyama. Hatufanyi vita jinsi ya damu na nyama, maana kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya majeshi ya pepo baya kwenye ulimwengu roho. Wakamate sasa, wafunge wafalme wa giza, wakamate, wafunge kwa damu ya mwanakondoo. Hatufanyi vita jinsi ya damu na nyama, tunafanya vita jinsi ya rohoni. Leo tunapigana nao, wafunge kwa damu ya mwanakondoo, wafunge kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Baba uishi milele. Nava mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, nava mamlaka kwa damu ya Yesu. Wakuu wa anga na wakamata na wafunga, wakuu wa ukoo na wakamata na wafunga, wakuu wanasumbua mke wangu na familia yake na wakamata, waganga, madevil worshiper, wachawi wanaosumbua watu hawa na wakamata na wafunga kwa pingu za chuma, na wafunga kwa minyororo kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Imeandikwa, wafalme wao nitawafunga kwa pingu na wakuu wao nitawafunga kwa minyororo. Na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga sasa. Wafunge, usiogope. Wewe ndio mwana wa damu. Utavunja kamba za ibilisi, utavunja kamba za magonjwa. Wafunge kwa damu ya mwanakondoo. Sema na wafunga kwa damu ya Yesu. Na wafunga. Mwenye nguvu uliyekuja kwenye maisha yangu kunizuia nisipate mchumba. Mwenye nguvu uliyetuma kutoka kuzimu kunizuia. Ewe dada mchawi, na kufunga. Ewe mama devil worshiper anayeishi Ulaya, na kufunga. Ewe babu mchawi uliyenifunga, na kufunga wewe kwa damu ya mwanakondoo. Wakuliwa ataliwa, adui yako atafungwa. Aliyekuja kuteka nyara naye atatekwa, aliyekuja kukuinda naye atawindwa. Kwa sababu gani? Mungu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko naye. Mabaya atakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Imeandikwa, adui amekuja kwa njia moja, leo atasambaa kwa njia 7, tena atasambaa kama tumemfunga. Ile njia aliyekuja kwenye maisha yako ndiyo njia atakayokimbia kwa damu ya mwanakondoo. Wafunge kwa damu ya Yesu. Ukiwafunga sasa, watende jinsi wewe unataka. Ukitaka kuwaponda, ukitaka kuwavunja, mimi wangu nataka kuwatafuna na meno ya shaba. Nataka nigeuke nikuwe simba wa meno ya shaba. Unaweza geuka. Usidhani tu ni mchawi anaweza geuka. Usidhani tu ni madevil worshiper mnaona kwa movie wanaweza geuka. Hata sisi kwenye ulimwengu roho, ukisema na geuka na kuwa simba wa moto, maana Biblia inasema wafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miale ya moto. Wewe ndio mtumishi wa Mungu, unaweza kuwa miale ya moto. Wewe unaweza geuka ukakuwa simba wa moto, unaweza geuka ukakuwa simba mwenye meno ya shaba. Mimi leo nataka nigeuke kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Baba uishie milele. Napa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, napa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, wafanya malaika zako kama upepo na watumishi wako kama miale ya moto. Na geuka na kuwa simba wa moto, na geuka na kuwa simba mwenye meno ya shaba. Na watafuna waganga, wachawi, na watafuna wakuu, na wafyeke ile mbali, na wavunji ile mbali, na wakanyaga na meno ya shaba, na wavunja. Maana imeandikwa, tazama mtumishi wako Daudi umempaka mafuta mabichi, wana waovu hawatamuonea. Utawaponda mbele zake kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, umenipa pembe kama ya nyati, tena ukainua juu. Umenipaka mafuta mabichi, nitawaponda kama chungu cha mfinyanzi. Imeandikwa, umenipatia kwato za shaba, nitawavunja, nitapiga mataifa mengi. Leo nageuka na kuwa simba wa moto, na watafuna kwa meno ya shaba. Waganga, waganguzi, wachawi, wasiri, wasoma nyota, na watafuna kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwavunja, anza kuwapasua. Pasua huyo mganga aliyekushika, pasua huyo spiritual spouse aliyekukamata, vunja, fyeka, pasua, muharibu matumbo kwa damu ya mwanakondoo. Vunja miguu yake, pasua. Palikuwa na mfalme anaitwa Adoni-Bezeki, alishikwa na Wanaisraeli akakatwa vidole. Kwa sababu gani? Yeye pia alikuwa anapiga wafalme, anawakata vidole. Leo tunamtenda kama alivyokusudia kututenda sisi. Leo sisi tunageuka, tunakuwa Dani ambaye ndiyo nyoka aliyekaa kwenye kando ya barabara, anapiga kisigino cha farasi, alafu mpanda farasi anaanguka nyuma yake. Leo kwa damu ya mwanakondoo, vunja. Aliyekuja kufunga, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Anza. Maana sioni watu wanapasua wachawi, maana sioni watu wanapasua spiritual spouse aliyekufunga kwenye magonjwa, maana sioni watu wanapasua adui ya njia zako. Wakumbukeni Amaleki walivyotenda watu waliobaki nyuma. Wakumbukeni wale alivyowatesa. Mkumbuki yule nyanya ukoo aliyekuwa mchawi akakufunga paka leo wewe unakataliwa na wanaume, akakufunga paka leo haupati watoto, akakufunga
akafanya ukapoteza mtoto, akafanya ukapoteza kazi. Leo kumbuka zile uovu wake kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa jina la Yesu, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Wewe ndio mwana wa Adamu, usiogope. Jeshi linapojipanga kupigana nawe, moyo wako utaogopa, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekukweza juu ya nchi ya Misri. Leo kwa damu ya mwanakondoo, ule adui wako hautamuona. Usifadhaike moyoni mwako, maana adui wale wa Misri hawataona, hautamuona tena. Kwa damu ya mwanakondoo, vaa mamlaka sasa, vaa mamlaka kwa damu hizo. Vunja kamba zao, vunja huyo mkuu wa ukoo, pasua huyo mganga, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Ukitaka msage, ukitaka, imeandikwa nitawasaga, watakuwa kama sakafu la kusagia ngano. Imeandikwa nitawavunja, nitawaponda, watakuwa kama sakafu la kusagia chuma. Wasage kwa damu ya mwanakondoo. Vunja adui, vunja. Amekuja kushika biashara, vunja adui. Amekuja kufanya, amekuja kukushika kama spiritual spouse. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, maana yeye ni mwana wa ibilisi, hakosi kuzipotosha hila za Bwana. Vunja huyo, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Navunja miguu ya spiritual spouse in Jesus. Saga. Amekupangia ajali, saga huyo kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Mimi ni masihi wa Bwana, mimi ndio kuhani wa Bwana, mimi ni mpako wa mafuta wa Bwana. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Wale waganga, wakala wa kuzimu, leo na wakamata na wapasua kwa damu ya mwanakondoo. Wanaofanya kazi kwenye anga na wafyekelea mbali, na wavunja na wapasua. Navaa chepeo la wokovu, natoa upango rohoni, maana imeandikwa neno la Bwana ni nyundo inayovunja miamba vipande. Imeandikwa, je, hamjui neno la Bwana ni moto lao? Na achilia moto lao, na wafyeka kwa moto lao, na geuka na kuwa simba wa moto, na watafuna kwa meno ya shaba, na wakanyaga kwa miguu ya kwato za chuma, na wakanyaga waganga, mkuu wa ukoo, ule mchawi aliyezuia elimu, ule mchawi anayezuia huduma yangu, ule devil worship, mkuu wa Kenya, na kufyekelea mbali, na kuvunjilia mbali. Pasuka, achia njia, pasuka, achia elimu, pasuka, vipande, vunjika kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Imeandikwa, yule Herode alipigwa na malaika, akaliwa na chango, akafa. Mungu alituma malaika wake akampiga Herode Agripa. Herode akaliwa na chango ni worms, akaliwa na chango, akafa kwa damu ya mwanakondoo. Leo ataanguka kwa ubora wake. Imeandikwa, Mungu anaharibu hekima za wenye hekima. Imeandikwa, Mungu anavunja akili za wenye akili kwa damu ya mwanakondoo. Lakini wewe, mabaya hayatakupata. Lakini kwa sasa, vunja waganga, vunja wachawi, vunja spiritual spouse aliyekuja kufunga ndoa. Vunja, pasua, achia moto wa damu ya mwanakondoo. Amekufunga usipate mchumba, amekufunga, amekuita na majina ya aibu, amekuita maiti, amekuita mtu asiye na baraka. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Amekujia kwa mapanga, wewe wajia kwa jina la Bwana. Amekujia kwa magonjwa, unamwambia, wewe mganga, umenijia kwa magonjwa, na kujia kwa jina la Bwana. Bwana ni mtu wa vita, jina lake ni Yehova. Anza kuwapasua, anza kuwafyeka, anza kuwapasua. Nataka sasa tuanze kuvunja mikataba. Mbona naona kama mjapasua vizuri? Pasueni, bomoeni hata misingini, asema Bwana wa mabwana. Biblia inasema, mbingu ni mbingu zangu Baba, lakini nchi ametupa sisi. Anza kuvunja, kuharibu. Umebarikiwa wewe kwa baraka zote katika yule kwenye ulimwengu roho. Umebarikiwa kwa baraka zote kwenye ulimwengu roho, lakini yupo adui anayezuia, yupo mganga anayezuia, yupo mtu anayezuia hatima yako, yupo mtu anayezuia kazi zako. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasua kwa damu ya Yesu. Vunja, amekufunga kwa magonjwa. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja. Naona Lisa amepasua, naona watu wanapasua, naona Solomon Karibu amepasua. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Nava mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, nava mamlaka kwa damu ya Yesu. Wakuu wa anga walioshika huduma yangu, wakuu wa anga walioshika huduma za watu wao, wakuu wa anga waliotengeneza madhabahu juu ya watu wao, wakuu wa nchi, wakuu wa bahari, na wakamata na wafyekelea mbali, na waponda na wavunja kwa damu ya mwanakondoo. Na haribu kazi za ibilisi, na zifyekelea mbali, na zipasulia mbali. Na mkamata huyo mkuu wa ukoo, na mvunja, na mpasua, na mkamata aliyefunga ndoa ya giza, na mkamata huyo spiritual spouse aliyekuja kuchukua nyota. Imeandikwa, wakuliwa ataliwa, adui zao watafungwa. Aliyekuja kumteka nyara, naye atatekwa. Leo nawateka nikiwapasua, nikivunja wakuu wanafanya kazi kwenye bahari. Pasuka vipande. Wakuu wanafanya kazi kwenye nchi, vunjika vipande. Pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Haribika leo, na kufyekelea mbali, na kuvunjilia mbali, maana neno la Mungu li hai,
Neno la Mungu li hai, ni kali kuliko upanga ukatao kuwili, linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho na mifupa na mafuta yaliyo ndani. Leo natoa upanga rohoni na wakata na wapasua wakuu waliojipanga kushindana na mimi, na wakamata na wafyekelea mbali na wapasulia mbali. Vunjika kwa damu mwana kondoo. Vunja. Nataka sasa tuvunje mikataba kwa damu ya Yesu. Nataka tuvunje mikataba kwa damu ya mwanakondoo. Unaomba ni kama umechanganyikiwa, kwa kuwa leo ndio siku ya kuachilia kwako. Leo ndio siku kwa damu ya mwanakondoo. Leo watakuachia kwa damu ya mwanakondoo. Milango itainuka, utapita na ushindi. Milango itainuka leo, utatoka na nyota zako. Lakini sasa lazima tuvunje kila mikataba iliyofanywa kwenye mengoro. Kuna mikataba imefanywa na mashetani yakabeba zile mikataba. Nataka sasa tuziharibu. Unaombaje sasa? You pray with tenacity. You pray with fire. Tonight I am ignited by Holy Spirit. Tonight I am fired up by the powers from my Father in heaven. Kwa damu ya mwanakondoo. Unaomba sasa, unasema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Kila mikataba iliyofanywa, kila covenant iliyofanywa juu yangu, covenant za magonjwa iliyofanywa na wanifunga, nazivunja, naziharibu, nazipasua, nazifyekelea mbali, naziharibu, nazikanyaga, naziharibu, nazisaga, zinakuwa kama makapi. Imeandikwa, nimepatiwa kwato za shaba, nitavunja mataifa mengi. Leo nazivunja kwa damu ya mwanakondoo, naziharibu kwa damu ya Yesu. Usiogope, wewe vunja mikataba. Anza kuvunja mikataba ya kuzimu, vunja mikataba ya magonjwa, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasua mikataba ya magonjwa, mikataba yote, covenant iliyofanywa na babu, covenant iliyofanywa na nyanya, vunja. Matai ancestral curses walitengeneza mikataba juu yako, wanyanya wa kitambo, mabibi wa kitambo, mababu wa kitambo, walitoa kafara kwenye migumo, walitoa kafara kwenye mibuyu. Vunja mikataba sasa, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Gideoni alivunja madhabahu ya babake. Vunja hiyo mikataba, vunja kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Usikuwe na hofu, maana Biblia inasema Mungu ataamuru malaika zake wakuinue usijikwae. Wewe usikuwe na hofu. Malaika wa Mungu fanya matuo kumlinda, kuwalinda wale wanaomcha Mungu. Usikuwe na hofu wewe vaa mamlaka. Usijaribu, sema tu in Jesus name, I take authority by the blood of Jesus. I crush all covenant of darkness. I crush all covenant of devastation. I crush all covenant of poverty. I break them by the blood of Jesus. I break them by the blood of Jesus. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, usiogope. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Mikataba yote iliyotengenezwa kwa ajili yangu, mikataba yote iliyotengenezwa kwa ajili ya mke wangu na familia yake, mikataba ya magonjwa, mikataba ya kushika biashara, mikataba ya kuzuia pesa, leo naikamata. Mikataba ya magonjwa, mikataba ya kushika timu iliyotengenezwa juu ya watu hawa, naikamata, naivunja. Navunja kila mikataba ya kuzimu, navunja kila mikataba iliyotengenezwa kwenye mashimo ya kiganga, na ipasua. Maana mkono wa Bwana si mfupi hata ushindwe kuokoa, masikio ya Bwana si mazito hata yashindwe. Kwa damu ya mwanakondoo navunja leo, navunja kwa damu hizo. Vunja mikataba, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja mikataba, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja. Wewe usiogope, wewe vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja. Sema navunja mikataba ya mauti, navunja mikataba ya hasara, navunja mikataba ya magonjwa iliyotengenezwa kwenye madhabahu. Na pasua leo, navunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja in Jesus. Vunja mikataba, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, usiogope. Nataka sasa tuvunje, tukate kamba za magonjwa, tukate kamba na nira kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema njooni kwangu mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu, kwa kuwa nini? Nira ya Yesu ni nyepesi na mzigo wake ni laini. Kwa damu ya mwanakondoo nataka tukate kamba za magonjwa, tukate kamba za ufukara, tukate kamba. Leo atakuachia. Kuna kamba amekushika, kuna minyororo ameweka. Leo kata kamba za magonjwa.
imeandikwa amenifunga kwa minyororo. Leo nakata kamba za magonjwa, nakata kwa damu ya mwanakondoo, nakata katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kamba ya kushika elimu na ikata, hiyo kamba ya kushika biashara na ikata kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema kwa damu ya mwanakondoo, na kwa mamlaka kwa damu ya Yesu, naponda kamba za magonjwa, nakata hizo kamba za kishetani, nakata all cords of darkness, I crush them by the blood of Jesus. Vunja kamba za magonjwa. Ndio maana sio yote ukisema navunja kamba za kushindwa, navunja kamba all cords from the heads, I crush them by the blood of Jesus. Vunja kamba za magonjwa. Pasua hizo kamba. Amekuzunguka pande zote kwa damu ya mwanakondoo. Leo vunja hizo kamba. Imeandikwa kila nira italegezwa kwa mafuta. Vunja. Jifungeni nira ya Bwana, maana nira yake ni nyepesi. Vunja kamba za kushindwa. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja sasa. Anza kupasua kwa damu ya Yesu. Kwa damu hizo kamba za kuzimu naziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Naachia umeme wa damu ya mwanakondoo. Naachia radi ikate hizo kamba, ikate kamba za mauti nazifyekelea mbali, kamba za kushindwa nazifyekelea mbali. Kwa kuwa nini? Uko na ufunguo wa ufalme. Chochote utakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Vunja hizo kamba. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja in Jesus name. Naona watu wanavunja. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Napa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Napa mamlaka kwa damu ya Yesu. Zile kamba ambao wamefunga watu wa Mungu leo nazikata, nazipasua hizo kamba za ufukara, naziharibu hizo kamba za spiritual spouse, nazifyekelea mbali, nazivunjilia mbali. Navunja kila kamba ya kuzimu, napasua leo, napasua in Jesus name. Na uwezo wa Mungu leo, pasuka kamba za kushindwa, pasuka kamba za kuzuia huduma, pasuka kamba za kuzimu, nazikata kamba kwenye mashimo, kamba kwenye mito, kamba kwenye anga. Vunjika, achia. Anza kuamuru, achia maisha yangu leo. Nakata kamba za magonjwa, achia ndoa yangu leo. Nakata kamba za ufukara, achia kwa damu ya mwanakondoo. Navunja kila kamba ya kuzimu, navunja kamba za magonjwa, navunja. Ponda hizo kamba kwa damu ya Yesu. Vunja kamba za kutoka kuzimu. Haribu kwa damu ya mwanakondoo. Haribu kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kamba za kichawi. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Haribu kwa damu ya Yesu. Vunja. Nataka sasa tupasue mafundo. Biblia inasema pasipatikane kwetu mtu anayepitisha mtoto wake kwa moto, pasipatikane mchawi, pasipatikane mlozi, ama mtu arogae kwa kupiga mafundo. Unalala usiku nywele imepotea, unalala usiku unaota umekatwa, wanachukua damu, ama jirani amechukua nguo, ama mume wako amechukua nguo yako ya ndani, ama wamekufunga kwa manguo. Leo kwa damu ya mwanakondoo ametengeneza mafundo juu yako. Nataka tuyapasue yale mafundo. Ameinuiza eti ndio wewe. Leo nataka tuivunje mafundo ili kupitia yale mafundo na kufunga nayo kwa damu. Naona Lisa ameanza. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Mafundo yote ya kiganga yaliyotengenezwa kwa ajili yangu na yapasua, na yafyekelea mbali, na yavunjilia mbali. Pasuka vipande. Mafundo ya kiganga pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Mafundo ya kishirikina pasuka. Mafundo yaliyoshika hatima vunjika vipande. Vunjika. Unaomba hivyo sasa. Unaomba kama hautaomba tena, unaomba kama hukuomba jana. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na ingi na kazi zote za ibilisi. Napasua kila mafundo ya kiganga, napasua kila mafundo ya kichawi, napasua kwa damu ya mwanakondoo. Aliyechukua mafundo yangu na mfyeka, aliyechukua nguo yangu akatengeneza mafundo na muharibu kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika vipande. Napasua mafundo katika jina la Yesu Kristo. Unaomba kwa jina la Yesu, unaomba kwa damu ya mwanakondoo, na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao, hata kupenda maisha yao, hata kufa. Vunja mafundo ya kiganga, vunja mafundo ya kishetani. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Maroza kutumwa, fyekelea mbali, vunjilia mbali, pasulia mbali kwa damu ya mwanakondoo. Achia in Jesus. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa, umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na ingi na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa, mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Imeandikwa, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ndani yao. Imeandikwa, pasipatikane kwetu mtu anayepitisha mtoto wake kwa moto, pasipatikane mchawi ama mlozi ama yule arogae kwa kupiga mafundo. Leo na kamata hayo mafundo ya kiganga yaliyotengenezwa kwa ajili yangu, hayo mafundo yaliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa, na yakamata kwenye bahari, na yakamata kwenye mito, kwenye mapango,
kwenye mapango, kwenye mizito, nazikamata, naziendeo, nazifuata, nazipasua, naachilia moto wa damu mwanakondoo, naachilia radi, pasuka, pasuka, mafundo ya kiganga, pasuka, mafundo ya kishirikina, mafundo ya madevil worship, naziangamiza, mafundo wasioleo, pasuka vipande, vipande, na pasua kila mafundo ya kiganga na kichawi, na pasua kila mafundo ya wakuu wa anga, na yafekelea mbali, na yavunjilia mbali, pasuka kwa damu mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, nataka wewe uombe, nataka wewe uombe. Kwa kinywa chako unaweza kuachilia mauti, kwa kinywa chako unaweza kuachilia mauti. Omba, omba. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Maana Elia alikuwa mtu kama mimi na wewe, naye akaomba kwa bidii, mvua ikaja baada ya kukoma kwa muda wa miaka 3.5. Leo kwa damu ya mwanakondoo, wewe ndio mwenye haki wa Bwana. Mwenye haki ya Bwana akiomba kwa bidii, maombi yake yanafaa sana. Omba, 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 omba kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema naomba katika jina la Yesu Kristo. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, maana jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Kwa damu ya mwanakondoo vunja. Nataka sasa tuvunje ndoa za kishetani. Tuvunje ndoa za kishetani. Ndoa zote za kishetani. Amekufungisha ndoa akutumie, akakufunga. Wewe ndo mke wake, wewe ndo mume wake, akakufunga. Ni mama amekufunga, ni dada amekufunga, ni jirani amekufunga, ni babu amekufunga, ni mnyanya amekufunga. Leo kwa damu ya mwanakondoo nataka tuvunje ndoa za kishetani. Alafu tukivunja ndoa nataka tutapike chakula zao, maana amekulisha chakula, amekulisha mauti. Nataka kwanza tuvunje ndoa, alafu tutapike chakula zao. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Navunja kila ndoa ya giza, navunja kila spiritual spouse aliyekuja, nakataa kwa damu ya mwanakondoo. Naharibu kila ndoa ya kuzimu, naipasua, naifekelea mbali, naivunjilia mbali kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja ndoa, anza kuvunja. Wewe ndio mwenye ndoa, lazima wewe utavunja ndoa. Don't assume, usiassume tuja, usiassume hauna ndoa kwenye ulimwengu wa giza. Hawezi jua. Hawa watu wanajenga madhabahu haraka sana. Hawa watu wanakuinda kama vile mwindaji anavyoinda kware kwenye milima. Anza kuvunja ndoa, anza kupasua, anza kuharibu ndoa za kishetani, anza kufyekelea mbali, anza kuvunjilia mbali, anza kuharibu. Unaombaje sasa? Sema Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Napasua, naharibu kila ndoa ya kishetani, napasua ile ndoa ya giza. Alinimiliki nisimiliki gari, alinimiliki nisipate mchumba, na mfyekelea hiyo ndoa, naipasua, navunja mikataba ya ndoa, na iharibu leo spiritual spouse, na kukamata, na kufyeka, na kuvunja, na kukanyaga, na vunja hiyo ndoa, na ipasua kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja ndoa, anza kuvunja ndoa kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, kamba za kuzimu zimekuzunguka, kamba za mauti zimekuzunguka. Ulipata mateso sana, ukaona dhiki. Leo kwa damu ya mwanakondoo dhiki yako imekwisha. Leo kwa damu ya Yesu vunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Pasua hiyo ndoa, pasua hiyo ndoa ya giza, pasua na mapete zao. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navunja kila ndoa ya kishetani, na pasua hizo pete za uchumba, na zisaga kwa damu ya mwanakondoo, na hizo hati miliki zao, na hizo na hizo marriage certificate zao, nazifekelea mbali, nazivunjilia mbali kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja sasa, anza kuharibu in Jesus name, in Jesus name. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Na haribu ndoa zote za kuzimu in Jesus name. Thank you so much Solomon. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Ukivaa mamlaka vunja, vaa mamlaka vunja ndoa za kishetani, vunja spiritual spouse amekuja, vunja ndoa yake kwa damu ya mwanakondoo. Anza kumwambia, ewe mama, ewe babu uliyenifunga, either unamjua ama umjui, sema navunja ndoa zote za giza, nazipasua kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Walimlilia Mungu katika dhiki yao, Bwana akawakomboa na shida zao, akavunja malango ya chuma, akapiga mapigo ya shaba. Vunja ndoa zao, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka tena kwa damu ya Yesu. Na haribu kila ndoa ya kuzimu, na ipasua kwa damu ya mwanakondoo. Ndoa aliyekuja kumfungisha ndoa, na mkamata, na mfyekelea mbali, na mvunjilia mbali. Pasuka, achia kwa damu ya mwanakondoo. Napiga pete zako, napiga makaratasi yako ya uchumba, na yapasua kwa damu ya mwanakondoo. Natapika kila chakula ya giza, natapika chakula ya
ya kuzimu, natapika magonjwa, natapika vitu walivyonilisha, nazitapika kwa damu ya mwanakondoo. Anza kutapika, anza kutapika, anza kutapika chakula amekulisha. Umeota usiku unakula matunda, kumbe si matunda. Unakula chakula ya kafara, kumbe si matunda. Unakula magonjwa. Anza kumwambia, natapika chakula za kishetani, natapika hizo chakula za kuzimu, nazitapika kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuomba, vunja, alafu na muamuru, sema achia maisha yangu leo, achia ndoa yangu leo, achia. Umekuja kunishika kwenye madhaifu, umekuja kunishika kwenye udhaifu na kufyekelea mbali. Achia ndoa yangu leo, achia. Natapika chakula za kishetani, nazitapika kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, nitacheza na mikia ya nyoka, nitakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakacho-nidhuru. Imeandikwa, nitapita kwenye uvuli ambao bonde la mauti na mauti hatanipata kwa damu ya mwanakondoo. Anza sasa, anza. Sema natapika chakula za kichawi, na wafyeka waganga, na wapasua, na vunja ndoa zao kwa damu ya mwanakondoo. Omba, ni freestyle leo, ni freestyle. Tunaomba freestyle leo, tunaomba freestyle kwa damu ya mwanakondoo. Vyakula vyote vya giza, tapika kwa damu ya Yesu. Vunja ukiharibu. In Jesus. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Nakuja kwako kama masiwa wa Bwana, nakuja kwako kama mpako wa mafuta wa Bwana, nakuja kwako kama rungu na silaha zako za vita, katika jina la Yesu Kristo. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Navunja kila ndoa ya giza, natapika vyote walivyonilisha kwenye ulimwengu wa roho, na vitapika leo, na vitapika chakula za magonjwa, chakula za kushindwa, na zitapika. Natapisha watu wao waliolishwa kwenye ndoto, na zitapika kwa damu ya mwanakondoo. Waliolishwa magonjwa, tapika kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekuja kumfunga na kuapisha, achia maisha yangu. Anza kumwamuru, sema achia ndoa, achia biashara, achia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kumwambia, sema achia maisha yangu leo, achia mke wangu na familia yake, in Jesus name. Na kuapisha ewe joka, na kuapisha ewe nyanya, na kuapisha ewe mganga, na kuapisha ewe devil worshiper. Pasuka vipande, achia njia yangu leo, pasuka vipande, achia huduma yangu leo, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Anza kumwamuru, sema achia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kumwambia, achia maisha yangu leo, achia ndoa yangu leo, achia ewe wakala wa kuzimu, achia biashara, ewe wakala wa kuganga, achia in Jesus name. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu ni roho, na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Kwa nini leo una uhuru? Anza kumwambia, sema achia biashara, achia ndoa, achia kwa damu ya mwanakondoo. Achia maisha yangu leo, achia biashara yangu leo, na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo, na kuapisha katika jina la Yesu Kristo. Umekuja kufunga ndoa na nini? Na kufyeka kwa moto lao, na kuponda kwa nyundo ya Bwana. Achia kwa damu ya mwanakondoo. Alafu namwambia, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Inukeni enyi malango ya magonjwa, mfalme wa utukufu apate kuingia. Inukeni enyi mafalme wa kufua ufukara, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ameshika ndoa sana, ameshika biashara, leo mwambie achia. Inuka ewe mfalme wa kuzimu, inuka ewe mwenye nguvu wa magonjwa, nipate kuingia. Bwana ni mtu wa vita, jina lake ni Yehova. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Nava mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, nava mamlaka kwa damu ya Yesu. Inukeni enyi malango ya kuzimu, inukeni na wakamata wakuu wa anga. Fyeka huyo, vunja, achia maisha leo, achia kwa damu ya mwanakondoo. Inukeni enyi malango ya magonjwa, inukeni enyi malango ya kuzimu, inukeni enyi malango ya ufukara, inukeni mfalme wa utukufu apate kuingia. Kwa damu ya mwanakondoo, napiga nayezuia, na fyeka nayezuia, na pasua, nikivunja mikataba kwa damu ya mwanakondoo. Anza kumwambia, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Anza kumwambia sasa, amekuachia. Tuko karibu kumaliza. Nataka tunaomba freestyle leo anaachia. Wapige kwa fimbo ya Bwana, wapige kwa moto lao. Neno la Bwana ni moto lao. Mungu utazama neno lake ili apate kulitimiza. Mungu amesema, kama vile mvua ikitoka mbinguni lazima itende ile kitu ambayo mvua imeleta. Leo kwa damu ya mwanakondoo, neno la Mungu ni moto lao. Neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuendee vitu zetu. Daudi alimwambia Mungu, Mungu niwafate, niwafate, nitawapata. Je, nitarudisha vyote? Akamwambia, hakika nenda, utawapata, utarudisha vyote. Lakini sisi leo tumekosa maarifa. Lazima tukue kama Daudi. Leo tunaziendea kwenye mashimo. Unakusanya nyota zako, unakusanya. Biblia inasema nimekutangulia, nimevunja malango. Nimekutangulia, nimepiga malango ya chuma, nimevunja mapigo ya shaba, nimekupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Kuna uwezekano nyota yako imefichwa kwenye mapango. Kuna uwezekano wewe pia umefungwa kwenye magereza. Kuna uwezekano, ndio maana Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamewekwa kwenye magereza, wamekuwa mawindo, wala hakuna okoaye wala hakuna aitai. Leo kwa damu ya mwanakondoo, nataka wewe leo ugeuke, ukue mwamba wa damu ya mwanakondoo. Ugeuke, ukue moto. Sema, naendea nyota yangu, achia nyota yangu, naendea biashara yangu, achia, maana nimepatiwa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Nyota iliyonasa kwenye mabango, nyota iliyonasa kwenye makaburi, nyota iliyonasa kwenye mashimo ya kuzimu, na iendea kwa damu ya mwanakondoo. Nafika na izuia, nachukua nyota yangu, nachukua kwa damu ya mwanakondoo, nachukua kwa damu ya mwanakondoo. Nyota ya biashara njoo, nyota ya kazi njoo. Njoo kwa damu ya mwanakondoo. Apigwe kwa damu ya mwanakondoo, avunjwe kwa damu ya mwanakondoo. Sema, nyota ya biashara njoo, nyota ya kazi njoo, mme wangu njoo, mke wangu njoo, nyota ya huduma njoo. Achia nyota yangu leo, achia. Sema, nakusanya nyota yangu, na iendea kwenye mapango, na iendea kwenye masanduku. Anza kuomba hiyo. Unaombaje sasa? Acha nisiwapeleke mbio. Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Nyota iliyonasa kwenye mapango, na iendea. Achia nyota yangu, nyota njoo kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujiita jina. Sema, Cynthia, najiita njoo kwa damu ya mwanakondoo. Alex, najiita njoo kwa damu ya mwanakondoo. Nakusanya nyota yangu kwenye mapango, nakusanya nyota yangu kwenye nyota ya utajiri, naikusanya kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, itoe nafsi yangu kwenye kifungo ili nipate kukutukuza. Kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu wamefungwa. Sema, achia nyota yangu, nyota ya akili njoo. Sema, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Nyota njoo kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuleta nyota. Sema, naiendea kwenye mashimo. Nyota njoo kwa damu ya mwanakondoo. Nachukua nyota yangu, nachukua. Achia ndimi za moto kwa damu ya mwanakondoo. Achia umeme, achia radi kwa damu ya mwanakondoo. Achia moto. Sema, nachukua nyota yangu kwa damu ya mwanakondoo. Nachukua. Nyota njoo, nyota ya ndoa njoo, nyota ya akili njoo, nyota ya mikono njoo, nyota ya miguu njoo kwa damu ya mwanakondoo. Njoo kwa damu ya mwanakondoo. Usiogope. Thank you sana Sheila. Thank you Solomon. Kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Baba, naiendea nyota yangu iliyonasa kwenye mapango. Nasema, njoo, nyota ya akili njoo, nyota ya watu hawa iliyonasa kwenye mapango, iliyonasa kwenye magereza, iliyonasa kwenye mashimo. Na kuwa miale moto. Napasua walinzi wa madhabahu, na wafyeka walinzi walioshika nyota, na wafyeka. Nasema, nyota njoo, nyota ya akili njoo, nyota ya macho njoo. Achia nyota yao, achia ndoa yao, achia biashara, achia kwa damu ya mwanakondoo. Na kufyeka ewe mganga babu wa kitambo, na kufyeka, maana imeandikwa, kwa wakaidi Mungu ni mkaidi, kwa wajeuri Mungu ni mjeuri. Leo kwa damu ya mwanakondoo navaa ghadhabu ya Bwana, na wakamata walinzi waliochukua nyota, na wafyeka. Achia nyota leo, achia biashara, achia mikono, achia vichwa, achia miguu kwa damu ya mwanakondoo. Achia uzazi wao, achia kwa damu ya mwanakondoo. Na kufyekelea mbali, na kuvunjilia mbali, na kupasua vipande, na kusaga. Ewe nyanya mkuu wa ukoo, ewe babu, ewe bibi uliyeshika nyota, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Achia nyota njoo kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, amemeza mali, atapika tena kutoka tumboni mwake Bwana atayatoa. Kwa damu ya mwanakondoo. Sema, natapisha ilo tumbo la kuzimu, na litapisha. Achia nyota leo, napiga ilo tumbo la joka, na lifyekelea mbali. Achia biashara, achia nyota, achia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai.
Anza kuamuru, anza kuamuru. Sema nyota njoo, nyota akili njoo, achia nyota yangu leo. Unaweza sema njoo ama mwambie achie kwa damu ya Mwanakondoo. Ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Litume neno lilete nyota yako. Sema nyota njoo. Mwizi anapokikwa analeta mara 7 kwa damu ya Mwanakondoo. Ameiba nyota, ile kitu ambayo nyota yako ilitumia kufanya irudi kwa damu ya Mwanakondoo. Kuna watu nyota zao zimeshikwa bara Hindi. Kuna watu nyota yao inatumika New York. Leo kwa damu ya Mwanakondoo. Leo kwa damu, achia nyota leo, achia, leta mara 7. Umeiba nyoa, umeiba pesa, leta mara 7. Umeiba mtaji, leta mara 7 kwa damu ya Mwanakondoo. Na kufyeka ewe mganga wa kienyeji, na kupasua ewe baba ukoo uliyechukua nyota yangu, achia kwa damu ya Mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Mwombezi anaomba, mwombezi Masihi wa Bwana anaomba. Mwombezi, wewe ni mwombezi wa Bwana. Mwombezi, unaomba kama Masihi wa Bwana. Unaomba kama mtu asiyetayarika. Daudi, Paulo anamwambia Timotheo, jionyeshe kama askari asiyetayarika kwa damu ya Mwanakondoo. Kwa jinsi ya damu na nyama nilipigana na hayawani wa Efeso. Hayo ni maneno ya Daudi. Nawe pigana nao, pigana na wanaopigana nao. Contend with those who are contending with you. Pigana nao, vaa kigao na ngao. Fyeka huyo mganga. Pasua, vunja kazi za ibilisi. Pasua kwa damu ya Mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Lava mamlaka tena kwa damu ya Mwanakondoo. Lava mamlaka kwa damu ya Yesu. Imeandikwa memeza mali atapika tena kutoka tumboni mwake, Bwana atayatoa kwa damu ya Mwanakondoo. Imeandikwa ile miaka ililiyo na nzige tutarudishiwa. Maana Mungu wewe ni Mungu wa marejesho. Na kwa mamlaka kwa damu ya Mwanakondoo, ile miaka yangu iliyoliyo na nzige naita njoo. Ile nyota yangu iliyoliyo na nzige naita njoo. Ile nyota watoa iliyowekwa kwenye tumbo la kuzimu na likamata na lifyeka. Ile nyota ya miguu iliyowekwa kwenye moyo wa kuzimu naifuata, na piga, na achia moto, na washa moto, na wacharadi wa damu ya Mwanakondoo, na acharadi, na achia moto wa damu ya Mwanakondoo. Achia nyota yao, achia. Mwizi umekamatwa, leta mara 7. Leta akili mara 7. Leta pesa mara 7. Leta kazi mara 7. Leta magari mara 7 kwa damu ya Mwanakondoo. Na vunja moyo wa kuzimu na upasua. Naenda kwenye moyo wao, naenda kwenye kitovu cha shida yao, naenda na achia moto damu ya Mwanakondoo. Achia ndoa, achia biashara, achia hatima yao kwa damu ya Mwanakondoo. Ewe kerubu mfunika, hautafunika maisha yao. Ewe nyoka anayemeza mali, hautameza mali yao. Na kufyeka, imeandikwa Bwana akatoa upanga mkubwa tayari kumkata Leviathan. Naam, ule nyoka kupinduka, nami natoa upanga rohoni na mkata ule nyoka anayemeza ndoa, na kukata ule nyoka anayemeza nyota za watu hao, na kufyekelea mbali, na kupasulia mbali. Achia kwa damu ya Mwanakondoo, asema Bwana wa Bwana, kwa damu ya Yesu. Wewe ndio silaha za Bwana. Mdomo wako ndio mdomo wa Mungu. Mikono yako ndio mikono ya Mungu. Mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amekupa wewe. Leo kwa damu ya Mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwanakondoo, kwa damu ya Mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwanakondoo. Nataka sasa tuanze kujenga madhabahu. Nataka sasa tuanze kujenga madhabahu kwenye biashara. Nataka tujenge madhabahu kwenye ndoa. Tujenge madhabahu tukiweka ulinzi wa damu ya Mwanakondoo. Unajengaje? Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Mwanakondoo. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Navaa mamlaka kwa damu ya Mwanakondoo. Maisha yangu nayajenga kwa mwamba ya damu ya Mwanakondoo. Naeka ulinzi wa damu ya Mwanakondoo. Naeka ulinzi wa moto. Naeka ulinzi wa shaba. Naeka ulinzi. Anza kujenga biashara. Anza kujenga. Na mjenga mke wangu na familia yake kwa madhabahu ya damu ya Mwanakondoo. Na wajenga kwa ngome ya damu ya Mwanakondoo. Na mjenga Lisa kwa ngome ya damu ya Mwanakondoo. Na mjenga Cynthia kwa ngome ya damu ya Mwanakondoo. Na mjenga Solomon kwa ngome ya damu ya Mwanakondoo. Anza kujijenga. Unajenga madhabahu. Kumbuka wewe ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu hayatakufikia kwa damu ya Mwanakondoo. Wewe ndio mboni ya Kristo kwa damu ya Mwanakondoo. Wewe ndio mwamba, wewe ndio hekalu la Bwana. Anza kujijenga. Sema najijenga kwa damu ya Mwanakondoo. Najijenga. Achia moto, achia moto. Wewe ni mwombezi anaomba. Wewe ni mtu wa Mungu. Wewe ni Masihi wa Bwana anaomba. Wewe ni mtu wa Bwana. Wewe kwa damu ya Mwanakondoo jenga. Sema najenga ndoa yangu kwa damu ya Mwanakondoo. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Najenga maisha yangu kwa damu ya Mwanakondoo. Najenga ndoa yangu kwa damu ya Mwanakondoo. Naeka ulinzi wa moto. Naeka ulinzi. Usiombe kama unaogopa. Eka ulinzi. Wewe ukisema naweka, ni Mungu anaweka. Ukisema naweka moto, ni Mungu anaweka moto kwa damu ya Mwanakondoo.
Jenga. Inukeni kumuita Bwana. Aliye mnyonge aseme ni hodari. Inukeni kumuita Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele kwa damu ya mwanakondoo. Na hapa mamlaka kwa damu ya Yesu. Na wajenga watu hawa kwa damu ya mwanakondoo. Na wajenga kwenye ng'ombe, kwenye ng'ombe, kwenye mwamba imara. Na wajenga kwa damu ya mwanakondoo. Na wajenga biashara zao kwa mwamba imara ya damu ya mwanakondoo. Na wajenga kwenye mwamba ya damu ya mwanakondoo. Na eka ulinzi juu yao, maana imeandikwa, malaika wa Mungu fanya matua kuwalinda wale wamchao. Imeandikwa, kwa mkono wa Zerubabeli aliweka misingi, na kwa mkono wa Zerubabeli alijenga ukuta. Maana Baba, hakuna wezaye kudharau siku ya mambo madogo. Imeandikwa, walifurahi walipoona timazi kwa mkono wa Zerubabeli. Leo naweka msingi wa damu ya mwanakondoo. Naweka msingi wa moto, naweka fortress ya moto kwa damu ya mwanakondoo. Naweka fortress ya moto kwangu, naweka ukuta wa shaba, naweka ukuta wa moto. Najijenga, maana mimi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu hayatanifikia. Enyi malango ya magonjwa na wafyeka, enyi malango ya ufukara na wafyeka, enyi malango ya kuzimu na wafyeka, enyi malango ya kishirikina na wapasua, maana nimejengwa kwa mwamba imara, nimejengwa kwa mwamba wa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, ameweka jiwe la pembeni juu ya Sayuni, atakayeliamini hatapata aibu. Leo kwa damu ya mwanakondoo tumejengwa kwa jiwe la pembeni, na wajenga kwa jiwe la damu ya mwanakondoo. Karama zao zitakuwa kitanzi kwenye shingo yao. Watenda mabaya na watesiwa walipokaribia kunila nyama walijikwaa. Leo naamuru wajikwae, watenda mabaya wajikwae. Anayekuja kula biashara yao ajikwae, maana mtu huyo amejengwa, amewekewa madhabahu mapya ya damu ya mwanakondoo. Tunajenga. Najenga ndoa zao, najenga biashara zao, najenga kazi zao, nazijenga watoto hao, na wajenga kwa moto wa damu ya mwanakondoo. Neno la Bwana li hai, neno la Bwana ni likali, linachoma kuliko upanga ukatao kuwili. Neno la Bwana ni moto lao, na achia moto lao iwafyeke adui wa njia zake, apasuke vipande. Adui alikuja kumfunga apasuke vipande kwa damu ya mwanakondoo. Daudi akasema, ingekuwa adui basi ningevumilia, lakini ni wewe ndugu karibu, kifo na kukupate ghafla. Leo naachilia mauti juu ya adui, atoa kifo na kiwapate adui zao kwa damu ya mwanakondoo. Washuke kuzimu, waangali hai. Naachilia moto damu ya mwanakondoo. Naachilia radi ya damu ya mwanakondoo. Achia ndoa yao, achia biashara, achia kazi, achia mke wangu na familia yake. Magonjwa sio fungu yao kwa damu ya mwanakondoo. Udhaifu sio fungu ya watu hawa kwa damu ya mwanakondoo. Na kufyeka adui wa barabarani na kupasua. Imeandikwa, pembe za Moabu zitavunjwa na mkono wake wa kuume utakatwa. Leo napiga pembe ya magonjwa na ifyeka, na kata pembe ya kifukara na ifyeka, na kata hiyo mikono ya spiritual spouse na ikata kwa moto ulao, na ikata nikiweka ulinzi juu watu hawa, nikiweka moto, nikiweka ukuta wa shaba kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tufungulishe baraka zetu, alafu tuamuru nyota zetu zing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Kuna baraka ziko lakini hazijafungulishwa. Uliota uko na gari, lakini unashangaa umeamka hauna gari. Uliota uko na nyumba iko na swimming pool, kumbe ukaamka umekojoa. Nataka sasa tufungulishe baraka zetu. Tufungulishe baraka zetu. Nataka tufungulishe. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Nafungulisha baraka zangu, nazitakasa kwa damu ya Yesu, nazitakasisha kwa damu ya mwanakondoo, naziamuru zidhihirike, naamuru nyota yangu ing'ae. Unaomba in that order. Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi kwa damu ya mwanakondoo. Nafungulisha baraka zangu, nafungulisha kazi zangu, nafungulisha fedha, nafungulisha utajiri, nafungulisha heshima, nafungulisha kibali, nafungulisha miujiza in Jesus name kwa damu ya mwanakondoo. Naamuru nyota yangu ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Naamuru nyota yangu ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Anza kufungulisha.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Na navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Nafungulisha baraka zangu, nafungulisha fedha, nafungulisha mtaji, nafungulisha biashara, naamuru nyota yangu ing'ae, naamuru baraka zangu zidhihirike kwa damu ya mwanakondoo. Nafungulisha heshima, nafungulisha maisha marefu, nafungulisha vivuko, nafungulisha miujiza kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuomba hivyo in that order. Nitarudia tena. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Nafungulisha baraka zangu, nafungulisha fedha yangu, nafungulisha mtaji wangu, nafungulisha heshima, nafungulisha maisha marefu, nafungulisha utajiri, nafungulisha hekima kwa damu ya mwanakondoo, na miujiza nafungulisha. Naamuru nyota yangu ing'ae in Jesus name. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, anza kuomba. Mwombezi anaomba, Masihi wa Bwana anaomba, anafungulisha baraka zake, anafungulisha. Imeandikwa, kwa mkono wa kulia hekima kuna maisha marefu, na katika mkono wake wa kushoto kuna heshima na utajiri. Leo kwa damu ya mwanakondoo, anza. Nafungulisha, naamuru nyota yangu ing'ae in Jesus. Nafungulisha heshima kwa damu ya mwanakondoo. Nafungulisha destiny helper wangu, na muamuru adhihirike kwa damu ya mwanakondoo. Nyota yangu ing'ae, iite watu watakaonivusha kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, nimepewa mamlaka kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Naikamata anga, naikamata bahari, naikamata nchi na mashimo yake. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka, naamuru nyota za watu hao zing'ae. Nafungulisha maisha, nafungulisha fedha, nafungulisha maisha marefu, nafungulisha miujiza kwa damu ya mwanakondoo. Wale destiny connector na waita njoo kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia na kufyekelea mbali, anayezuia baraka zake na kuvunjilia mbali, naamuru leo baraka zao na zidhihirike. Nafungulisha pesa juu ya maisha yangu, nafungulisha magari juu ya mke wangu na familia yake, nafungulisha ndoa juu yao, nafungulisha kazi, nafungulisha maisha marefu, nafungulisha miujiza, naifungulisha kwa damu ya mwanakondoo. Zile ndoto za giza na ziharibu, zile ndoto za kushindwa na zipasua leo kwa damu ya mwanakondoo. Umeanguka ewe Babeli, umeanguka ewe mkuu wa makahaba, umeanguka uliyejaa machukizo nchi na kuangusha mganga, adui wa watu wa Mungu, na kufyekelea mbali. Lakini kwa sasa nafungulisha biashara zao, nafungulisha kazi zao, nafungulisha nyota zao zing'ae, yoyote awaye ambaye anataka kufuata nyota yake ili amtende ubaya, na mkamata na mfyekelea mbali na kuvunja vipande. Nafungulisha mtaji juu ya watu hawa, nafungulisha kazi. Naamuru leo kwa damu ya mwanakondoo baraka ziwafuate. Naamuru leo fedha ziwafuate kwa damu ya mwanakondoo. Maana Baba umewaita kwa jina lao in Jesus name, na uwezo wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, umetupatia misho ulimwengu kama urithi wetu. Imeandikwa, umetupatia mataifa kama miliki zetu. Leo tunapokea mali ya mataifa, tunakunywa maziwa ya mataifa kwa damu ya mwanakondoo. Maisha marefu juu kwa damu ya mwanakondoo in Jesus name, na uwezo wa Mungu leo. Nafungulisha maisha marefu, nafungulisha kazi, nafungulisha mtaji, nafungulisha makampuni, nafungulisha huduma, nafungulisha miujiza kwa damu ya mwanakondoo. Nyota zao zing'ae, nyota ing'ae. Ule baba anayezuia na kufyeka, yule nyanya anayezuia na kukanya, ule nyanya anayezuia na kukanyaga na kufyeka liambali na kupasulia mbali. Maana imeandikwa, tumekombolewa kutoka kwa mienendo mibaya tuliyopokea kwa babu zetu, na tumekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika kama dhahabu na shaba, bali tumekombolewa kwa damu ya mwanakondoo. Ile mienendo ya manyanya na ipasua, ile mienendo ya kale na ifyekelea mbali, ile mienendo ya ufukara na ipasua, ile mienendo ya kushindwa na ipasua, na kata vifungo vya akili, na kata vifungo vya mwili, na kata vifungo vya nafsi. Achia watu hao leo, achia kwa damu ya mwanakondoo. Leo wanavuka na nyota zao, wanavuka mto Jordan, wanavuka yuwapi Mungu Elia, na pasua huo mto Shamu na ufyekelea mbali, na upasulie mbali. Leo tunavuka ukuta wa magonjwa na ufyeka. Maana imeandikwa, kwa msaada wa Bwana nalifuatilia jeshi, kwa msaada wa Bwana naliruka ukuta. Leo kwa damu ya mwanakondoo imeandikwa, aliyechimba shimo ataingia ndani. Imeandikwa, ule upinde wao utatumika kuwadunga nao mioyo, na zile mishale zao zitavunjwa. Mishale za adui na zikamata na zivunja, mishale za magonjwa na zikamata na zifyekelea mbali na zivunjilia mbali. Anayekuja kufunika biashara, anayekuja kumfunika leo namkamata na mfyekelea mbali. Naamuru nyota zao zing'ae, naamuru maisha yao yang'ae, naamuru ndoa zao zing'ae kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai.
vuka na nyota zako. Sema natoka kwenye mashimo, natoka kwenye magereza, natoka kwa damu ya mwanakondoo, kwenye magereza ya magonjwa, natoka kwenye vifungo za kamba, natoka kwenye vifungo vya akili, natoka. Anza kusema sasa, natoka kwenye mashimo ya udhaifu, natoka kwenye mashimo ya kichawi, natoka. Maana Mungu anatulinda kwa mitego za uwindaji. Sema natoka kwenye mitego ya mauti, natoka kwenye vifungo vya nafsi, natoka leo, natoka kwa damu ya mwanakondoo. Anza kutoka sasa, anza kutoka. Kuna watu wamefungiwa kwenye mashimo. Sema natoka kwenye mashimo ya magonjwa, natoka kwenye mashimo na vifungo vya akili, natoka kwenye mashimo na vifungo vya nafsi, natoka kwenye mashimo na vifungo vya mwili, natoka na watoto wangu, natoka na biashara yangu, natoka na mke wangu na familia yake, natoka leo na sasa hivi, natoka kwa damu ya mwanakondoo. Sema natoka. Anayezuia pasua, anayezuia vunja, anayezuia saga kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, na mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, na mamlaka kwa jina la Yesu, na pasua anayezuia watu wasitoke, natoka nao kwa damu ya mwanakondoo, natoka nao. Maana imeandikwa, adui amekuja kwa njia moja, amesambaa njia saba. Imeandikwa, unaweza kufufua wafu, una uwezo ya kusema mambo yajayo ni kama imekwisha kuweko. Leo tunatoka na nyota zetu, tunatoka na watoto wetu, tunatoka na nyota zetu, tunatoka na biashara zetu, tunatoka kwenye makaburi, tunatoka kwenye mashimo, tunatoka kwenye mapango, tunatoka. Watu wao wanatoka kwenye vifungo, na kata vifungo vya akili. Watu wao wanatoka kwenye magereza, na kata vifuri vya magereza, na kata natetemesha misingi ya magereza, na itetemesha kwa moto lao. Leo vifungo vinaachiliwa, zile nira zinalegezwa, zile nira nzito zinalegezwa, zile kamba na minyororo za magonjwa nazikata. Tunatoka wote, tunatoka. Ingawazi niko mbali kimwili, lakini rohoni tuko pamoja. Leo kwa damu ya mwanakondoo umetubariki sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu. Leo wanatoka vifungo vya kuzuia ndoa, nakata na umeme, nakata na moto lao, nakata na nyundo ya Bwana. Achia watu wao, achia. Nasema nyota njoo, nasema baraka njoo, nasema njoo kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia sagika vipande, ule adui, ule mchawi hata kufa kifo cha kawaida. Leo ardhi itafunguka, itawamezelia mbali, itawapasulia mbali, lakini wana wa Mungu watainuliwa juu. Maana imeandikwa, ashindanaye na Bwana ataponda kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi na waponda adui za watu wao, na wafyeka, na achilia radi kwenye mbinguni, na achilia moto wa damu ya mwanao. Umeanguka, umepasuka, adui umepasuka, joka wa zamani umevunjika vipande. Tapika mali, tapika biashara, tapika na fyeka wakala wa kuzimu, wakuu wa anga wakine, anayezuia biashara za watu na wakamata, wakuu wa maeneo na wakamata, mawakala wa giza na wakamata. Leo na waingiza kwenye tundu la simba, na waingiza kwenye tundu la moto. Pasuka vipande, teketea kwa moto lao. Achia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kuomba, endelea kufyeka. Sema nakufyeka adui, nakufyeka spiritual spouse, na kupasua. Achia maisha yangu na kuangamiza, achia ndoa yangu, achia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kumwambia achia kwa damu ya mwanakondoo. Ndipo nikamwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta mabichi. Adui nitawaponda mbele zake. Anza kuponda adui wako, ponda huyo adui, fyekele huyo adui, vunja huyo adui, fyeka kwa damu ya mwanakondoo. Akuachie in Jesus name, akuachie kwa damu ya mwanakondoo. Sema nimeachiliwa. Mungu ni roho, na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Kwa damu ya mwanakondoo. Sema leo natangaza uhuru juu ya maisha yangu. Sema leo natangaza uhuru juu ya ndoa yangu. Sema leo natangaza uhuru juu ya mke wangu na familia yake. Natangaza uhuru juu ya mume wangu. Natangaza uhuru juu ya biashara yangu. Natangaza uhuru. Nataanza kutangaza uhuru. Anza kutangaza. Wewe ni kiumbe huru. Umeachiliwa kwenye udhaifu. Umeachiliwa kwenye magonjwa. Naona Melita ameachiliwa. Naona Dori ameachiliwa. Naona Alexi ameachiliwa. Sema nimeachiliwa kwenye udhaifu. Nimeachiliwa kwenye magonjwa, nimeachiliwa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kukiri kwa kinywa chako utakiri, kwa kinywa chako utakiri, na kwa moyo wako utaamini. Leo kwa damu ya mwanakondoo nimeachiliwa kwa damu ya mwanakondoo, nimeachiliwa kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Nava mamlaka tena kwa damu ya Mwanakondoo. Nava mamlaka. Baba unafufua wafu Jehova. Unasema mambo yajayo ni kama yamekwisha kuweko. Imeandikwa Mungu ni roho, na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Leo naachilia uhuru jao. Naachilia uhuru, maana Baba umeandaa meza mbele za adui za watu wao. Umeandaa meza mbele za adui ya mbele za adui zangu. Leo kwa damu ya Mwanakondoo natangaza huru juu ya watu hawa. Natangaza kuachilia kwa damu ya Mwanakondoo, maana imeandikwa roho ya Bwana iji yangu, tena amenitia mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao, na walio kwenye magereza kupata kuachiliwa. Watu hawa wameachiliwa, wako huru na nyota zao. Watu hawa wameachiliwa kwenye udhaifu, wameachiliwa kwenye magonjwa, wameachiliwa kwenye kushindwa, wameachiliwa kwa damu ya Mwanakondoo. Napiga pembe za wenye pembe, nakata mikono za wenye mikono wa giza, na wagandisha mikono waganga na waganguzi wakuu wa anga, na wafikilia mbali, maana watu wao wameitwa kwa jina la Bwana. Imeandikwa adui amekuja kwa njia moja, amesambaratika vipande vipande, na heka adui wake kwenye njia ya utelezi iliyojaa giza. Na vaa kigao na ngao, na wachukua sime, na chukua upanga wa damu ya Mwanakondoo, na wafieka adui ameshaka in Jesus, na wafikilia mbali, wameachiwa. Natangaza huru juu yao, natangaza huru juu ya maisha yao, natangaza huru juu ya ndoa yao, natangaza huru juu ya chochote watakachokifanya, maana imeandikwa unatulinda tuingiapo, unatulinda tutokapo kwa damu ya Mwanakondoo. Unatubariki tuingiapo, unatubariki tutokapo. Leo tunaachilia baraka juu ya maisha yangu, naachilia baraka juu ya maisha yao, naachilia baraka kwa damu ya Mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Yoyote atakayemgusa kuanzia leo, naeka sheria kwenye mengoro. Yoyote atakayeshika jina langu, atakayeshika jina mke wangu na familia yake, kwa damu ya Mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai, akilipeleka kuzimu apasuke vipande vipande. Naeka sheria yoyote atakayeshika jina la watu wao apasuke vipande vipande, akipeleka nguo kuzimu, akipeleka jina, akipeleka picha, na amuru malaika wa Mungu amfuate kwenye mashimo, amfieke. Leo jina lao halitataja tena. Leo nguo zao hazitatumika kutengeneza mafundo kwa damu ya Mwanakondoo, maana lile jua la haki limekwisha kuzuka, na sisi tunarukaruka kama ndama. Jua la haki limezuka juu ya maisha yetu, jua la haki limezuka juu ya ndoa zao, jua la haki limezuka juu ya biashara zao, jua la haki limezuka. Yoyote akitokea apeleke jina lake kwenye mashimo, apeleke jina lake kwenye magereza, apeleke jina lake kwenye madhabahu ya giza, na amuru kuanzia leo avunjike, apasuke, atahayarike na kuaibika, na wafadhaisha waganga, waganguzi, na wafadhaisha wakuu wa anga, na wafadhaisha, maana imeandikwa aliyefanya hasira juu yetu anaibika na kutayarika, anayeshindana na sisi anakuwa sio kitu tena. Akishika jina lake alipeleke kuzimu, na amuru apasuke vipande vipande kwa damu ya Mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Tumeomba haya kwa kuamini, amen.